kuna mtu nililamba. Alitaka hiyo kitu on the first date. Lakini mtu atuangi, labda hiyo kitu hata iko na meno. I've had sex on the first date. So, what's up? Hakuna ujinga ya time. Keep that photo. Store it in a cool place. Foreplay should be as long as possible. When talking about your sex game, talk yourself down. Unanipata such that she's like, okay, he's the man. Alafu aningia kwa unanipata, you're the man? Okay. Unaweza kuwa overrated. Labda mkulipata naye ana uzoefu katika mchezo huu wa unaitwa aje kupigana miereka. So huko chini ate fade. Unachikiwa na nyolea kwa fade. Napenda dema anajua kunywa fade huko chini. When it comes to the bedroom, we are not doing any jokes. Jokes aside, you'll laugh later in the sitting room. Tutaenda tuweke Netflix tuone Trevor Noah.